Wewe na zawadi? Eh. Yeah. DJ matano mbele matwa mbele na uroko kutongere tikibongwana viki. Bishop Kaberia kaane rekana ari nzeze. Bishop Kaberia. Bishop Kaberia. Ingalira ni bishop. Karibu keza nti. Kwa na zawadi ya kugira kugira maana sana. Nena kewa kia bishop. Na bishop kewa kwa adika ingarawe. Tepo? Ha bishop kwa adika ingarawe. Aya. Bishop bishop weze. Bishop kaya wawo. Na kwa kumba tunua turombele ni idu ino kwa adikia. Awa tida ni antu. Nena idu. Iwe wongera idu kana itaitas. Usawa ni itaitas. Idu ya. Luku mena bishop kwa atu. Bishop kwa kina. Bishop kwa kina. Okina. Na kuka wawo. Bishop, Papa, sorry. Papa, sorry.